Baadhi ya wajasiriamali wanapata changamoto ya kukosa mikopo ya biashara kutoka benki. Zipi sababu za benki kukosa kuwapa wajasiriamali mikopo? Benki zinaeleza kuwa zinashindwa kutoa mikopo kwa baadhi ya wajasiriamali kwa sababu hawakidhi vigezo vya kupata mikopo. Vigezo vipi huwekwa na benki ili kufanikisha kupata mkopo? Kwenye video hii nitaeleza vigezo 5 vinavyochangia kukosa mkopo wa biashara unapokwenda benki. Sasa kuhusu upatikanaji wa mikopo kutoka benki, ni kuwa baadhi ya wajasiriamali huenda benki kuomba mikopo ya mitaji ya kuanzisha biashara. Bahati mbaya ni kuwa idadi kubwa ya wajasiriamali ambao huomba mkopo benki huwa hawafanikiwi. Wajasiriamali wamekuwa wakilalamika kuwa benki zinaweka masharti magumu ya kutoa mikopo. Upande mwingine, benki nazo zinalalamika kuwa wengi wanaotaka kupata mikopo kutoka benki hawakidhi vigezo ambavyo benki zinaweka. Sasa ni vigezo gani ambavyo vinachangia kukosa mkopo wa biashara benki pale wakati mjasiriamali anaomba? Kuna vigezo 5 vinavyochangia kukosa mkopo benki kama huwezi kuvitekeleza kama inavyotakiwa. Na hivyo vigezo ni kama ifuatavyo. Moja ni kukosekana habari binafsi za mkopaji. Benki huwa zinahitaji habari binafsi za mkopaji wa biashara ambayo anaiombea mkopo. Kwa hiyo benki pia huhitaji taarifa za uwezo wa kifedha za mkopaji, na pia wanataka kuona profile au wasifu wa biashara inayoombewa mkopo. Sasa iwapo wewe utashindwa kutekeleza hicho kipengele cha kukosekana kwa habari binafsi za mkopaji, inakuwa ni moja kwa moja kwa unakuwa umeshajiondoa kwenye kupata mkopo kutoka benki. Namba 2 ni kukosekana fedha za kuchangia mtaji. Unapoenda kuomba mkopo, benki hupenda kufahamu kiasi cha fedha kinachohitajika na jinsi fedha zitakavyosaidia ustawi wa biashara. Kwa maana kuwa unasema ni kiasi gani cha mkopo ambapo unataka kukopa kwa ajili ya mtaji wa biashara. Sasa benki huwa inatafakari kama kiasi unachoomba kinatosheleza mahitaji ya biashara. Vile vile benki hupenda kufahamu ni kiasi gani cha fedha wewe kama mjasiriamali unawekeza kwenye hiyo biashara. Sasa kama utashindwa kukidhi hicho kipengele au kigezo, uwezekano wa kupata mkopo utakuwa mdogo sana. Kwa sababu kama nilivyosema, kama kwa mfano unatarajia mtaji wa shilingi labda tuseme milioni 100 kutoka benki, sasa wao wanaweza kukuambia angalau uchangie kama 25% ya shilingi milioni 100. Kwa maana kama ni shilingi 25 milioni na kwa wewe ndio mchango wako wa kuweka. Sasa kama huna, shughuli ya kuomba mkopo inakuwa imeishia hapo. 3 ni kutokuwa na uwezo wa kufanya malipo ya mkopo. Benki haiwezi kutoa mkopo mpaka ijiridhishe kuwa mkopaji unakuwa na uwezo wa kulipa deni la mkopo. Kwa hiyo benki itapenda kufahamu wapi utatoa fedha za kulipa mkopo. Sasa fedha za malipo ya mkopo zinatakiwa zitokane na hiyo biashara ambayo unayoiombea, lakini pia na wewe mkopaji unaweza ukawa unachangia. Kwa hiyo kama mkopaji unahitaji fedha za kununua kwa mfano gari au lori au basi, benki huangalia kama hilo lori au basi linaweza kuzalisha fedha za kutosha kulipia deni la mkopo. Na kama kunakuwa na pengo, sasa hilo pengo inabidi ulizibe wewe mwenyewe. Sasa kama hiki kipengele utashindwa kutosheleza, basi mpango wako wa kuomba mkopo benki unakuwa umeishia hapo. 4 ni kukosa dhamana ya usalama wa mkopo. Benki hufanya tathmini ya uwezo wa mkopaji kulipa mkopo na kama kuna ulazima wa mkopaji kuweka dhamana.
Kama dhamana itahitajika, itakuwa ni njia ya mwisho kutumia kama mkopaji atashindwa kulipa deni la mkopo. Kwa hiyo kuna dhamana watataka uweke. Iwapo unashindwa kulipa mkopo, basi wao wanauza ile dhamana ambayo utakuwa umeweka. Kwa hiyo mara nyingi inakuwa ni nyumba, na mara nyingine ni viwanda kama wamechukua mkopo kwa ajili ya kununua mashine mbalimbali na vitu kama hivyo. Sasa kama wewe huwezi kutosheleza hicho kigezo, basi shughuli yako ya kuomba mkopo inakuwa imeishia hapo. Namba 5 ni uwezekano wa mkopaji kushindwa kulipa mkopo. Sasa unapochukua mkopo, kuna mambo kama riba ambayo inatozwa na benki kutokana na tathmini inayofanywa na benki kuhusiana na uwezekano wa wewe mkopaji kulipa mkopo. Benki pia hutoza ada mbalimbali kuhusiana na matayarisho ya kutoa mkopo. Sasa hizi fedha zote unatakiwa unalipa wewe kwanza za matayarisho, lakini pia wakati unalipa deni unalipa na riba. Kwa maana kwa kama deni ni milioni 100, sasa labda riba ni 10%, na maana milioni 10, basi inabidi pia ulipe milioni 10 za riba. Sasa iwapo utakuwa huna uwezo wa kulipa mkopo pamoja na riba, hapo shughuli ya kuomba mkopo inakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo haya ni mambo 5 ambayo, au ni vigezo 5 ambavyo kama umeshindwa kukidhi, uwezekano wa kupata mkopo unakuwa ni mdogo sana. Tumefika mwisho wa video ambayo inaelezea vigezo 5 vinavyochangia kukosa kupata mkopo benki iwapo utashindwa kuvitekeleza. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.